Tikoma, aka Nite Mobima, Mobix. Ebane, niko kusema kwenye haurati, kusema fashion. Ebane, nikwambie hivi, hapa pana nguo za mandada kwa size zozote. Unakuja hapa kwenye haurati. Na haurati fashion iko kusema labuda kwenye kilima hewa hapa kwenye mnazimu mmoja. Nikwambie kitu. Nataka nikupika habari fulani kama ana sana. Siku ya Jumamosi ndugu yangu inapigwa mechi kati ya wasanii na wasanii. Na wasanii wao walikuwa ni wasanii wa kusema wa City Sound record na kusema sasa M80 production. Nikwambie inapigwa mechi pale kali sana. Umeona bana? Huku wachezaji wakina Ichi Baba, kura za kitajiri wa Kigoma, huku wanacheza kina Dogo Tasore, wakina nani. Yani, nakwambia hiyo siku nikwambie ni bonge la mechi. Anakufa mtu siku hiyo. Nikwambie sasa. Inapigwa kabumu moja kali sana pale hiyo siku. Jumamosi. Nikwambie hivi, watu pasa hivyo wanaendelea mazoezi. Paka sasa hivi nakwambie waendelea na mazoezi. Sasa inagongwa mechi pale. Wapi? Inapigwa pale Nyamagana Stadium. Uwanja umenyoka, una carpet, hakuna lawama. Ewane, usikose mjomba. Ewane, unachagua mwenyewe ndugu yangu, uende M80 production, uende City Sound record. Ewane, unachagua mwenyewe. Sasa tunasema hivi, siku hiyo anakufa mtu. Inapewa kabumu pale, alafu ikipewa kabumu pale, baada ya kumalizika kabumu pale, anachinjwa mbuzi ba. Kama unafanya na chapiga juzi yangu hapa nimependeza. Nasubiria tu baba. Viatu vinang'alishwa pale na mtu wa shoe shine. Nasubiria andete viatu vyangu pale. Nitishe pale. Everybody, nikwambia hivi. Tunamaliza kila kitu. Nikimaliza pale na kunya zangu na jinafasi. Kagirasi ninako kila kitu ninacho. Sasa unaferi wapi mjomba? Wewe kama ni msanii unaferi wapi? Msanii gani unaferi wewe? Njoo ushirikiane na wasanii wenzako tunapiga kabumbu pale siku hiyo.